niaje man. Poa poa. Hai. Alafu sasa nikuulize. Eh. Ile game ya jana ya Chelsea na Arsenal. Mm. Ni gani ilishinda? Chelsea. Chelsea? Eh. Yeah. Walifungana aje? 4-1. 4-1. Eh. Ni gani ilikuwa na 4? Gor Mahia. Hapana, nakuuliza ile game ya goli. Game ya goli? Eh. Goli ilifanyaje? Ah, hukuona cha usange? Ya usange alifunga. Eh, hukuona kama alitoa kombora? Hazard ndiye alifunga. Hapana. Hazard ndiye alifunga mbili. Hii story itakuwa. Ah, gani ilikuwa na 4? Gor Mahia. Teki, yo, usimile. Unaangalia unajua ni kwa nini? Una jam. Gor Mahia. Cheke, unaniangalia na mkali. Kama niulize magali uone. Mimi nichukue. Hapana. Waje hata acha uone. Kwanza hapana niulize kwa magali uko mgeni. Waje nikuonyeshe, waje nichukue hii kitu. Ha. Aja Mungu judi hivi kama ile matazano. Ah, hapana hii right one. Wewe. Na ndasino mekisele wasumba. Wewe ndio ndo kuna pressure, si ndio? Leo bila kwa. Utakao ujazo yako. Goro. Kurumaya saitani. Mimi take it. Kurumaya saitani na mimi. Ah, ili kwanza la kazi venye walimshika tu Ozil na Ubaka. Abu naye Abu jana alipotea. Eh, si ndio? Jana striker nyaze ndo ilipotea. Ela gile ndo nilikuza hiyo cheo. Unaona? Eh. Sasa ndo first half walikuwa kwenye. Mlikuwa hapo. Second half venye tulifunga tu universe yao. Wakajiachia. Wanjao wa sawa alishika la kazi. Kwanza barabara ilikuwa hapa Amazon. Eh, exactly. Alikuwa anapita hapa. Ama hiyo Amazon aliunguza. Aliwashinda hiyo. Ni sahihi at least. Lazima utuheshimu. Acha hiyo. Ningechukua class ba. Alafu sasa ni gani ilikuwa na 4? Gor Mahia. Shika simu yako. Bana wewe unaharibu. Unaharibu bwana. Oh, naribu. Kwa mtulivu bwana. Oh, naribu. Sasa tu cut tuanze hapo onani.